Nimeambiwa na director wa matibabu county. Madaktari wangu wanakutana kesho. Lakini kama vile niliahidi jana. Na madaktari waelewe ya kwamba wameandikwa na serikali za ungatusi. Hawajaajiriwa kule Nairobi. Wale wa Kirinyaga ni Ndathi amewaajiri. Na uamuzi wa mwisho uko mkononi mwa Ndathi. Hata kama hiyo niyo ninasema kule Nairobi. Kwanza hiyo union ya Nairobi sisi hatuijui. Tunajua union yetu pale Kiruguya sababu serikali ya county iko huru. Hatufanyi kazi chini. Serikali ya county haifanyi chini ya hiyo union. Hiyo ndiyo jambo tunataka waelewe. Na ndiyo nilisema ikifika Jumatatu saa 2. Na nimeambia watu ya press, tukutane hospitali ya Kiruguya kwanza. Tutafanya msafara. Tuingie Kiruguya, tuende Sagana, tuende Kimbibi, tumalisie hapa Kirinyaga. Na Mungu moja, na mimi mumesikia ni mzee ya kama. Nimesema ifikapo hiyo siku, na wanja ripoti kazi, Jumanne, kila mtu ako na barua, aende nyumbani.